today I'm addressing some issues which are in social media about my new car, my new birthday gift. Kuna Mungu amenianzia kunipanulia mipaka. Hallelujah. Mimi nimeimba wimbo wa kupanuliwa mipaka 2023. 2023 ni mwaka wa mavuno. 2023 ni mwaka wa kupanuliwa. 2023 I am taking over. 2023 ni mwaka wa mapato. Hey! Bwana Yesu asifiwe. 2023 ni mwaka wa kupanuliwa mipaka. Kwa wale wanataka, kwa wale wako willing. Na niliposema napanuliwa mipaka, nikaambia watu ya kwamba mwaka wa 2023 nimesema sitangangana. Mungu namuomba anipatie kitu inaitwa grace over labor. Yani nisingangane. Yani Mungu anipe connection ama destiny helpers. Na ama watu wanipanulie mipaka ya opportunities. Na Mungu ni mwema. Mungu amesikia maombi na gift ya kwanza ikakuja kwa birthday. I'm so happy for what God has done. Nimepata kupanuliwa mipaka. Yani nimeanza kupanuliwa mipaka. Yani nashukuru Mungu. Nasikia kusimama. Nasikia kudance saa hizi. Niwaimbie 2023 song because prophecy imeanza kutimia. Ya kwamba 2023 ni mwaka wa mavuno ama mwaka wa kupanuliwa mipaka. Mungu amepanua mipaka kupitia kwa mtu. Kuna mtu amenipa gari. Nadhani kila mtu ambaye anatazama hizi video umeona kwa mtandao ya kwamba niko na gari mpya kabisa. Gari mpya kabisa ya 20 million. Yani mimi nimekuwa surprised. Mimi sijaikalia gari ya 20 million. Hii mimi muziki yangu sijaikalia gari ya 20 million. Na Mungu ni mwema. Yani saa hizi nimepata gari mpya kabisa pale. Yani ukienda kwa YouTube channel ya Justina Syokau, utaona bonge la gari pale kwa YouTube. Utaona gari mpya kabisa. Nimesurpriseiwa nayo pale kwa birthday yangu. Na wale watu ambao walinisurprise na ile birthday gift ndio waliorganize ile party. Wakaniorganizea mimi nikaitwa nikafika pale na I'm just napaka makeup na hey, nikapata Gibson collection ako pale amenieka nywele. Hey, Jesus, nikapata surprise with a car. Okay, so Justina, umesurpriseiwa na gari? Nimesurpriseiwa na gari. Tena bonge la gari, si gari. Ni gari, ni mtoto mkubwa ule wa gari. Watu wanajiuliza, gari surpriseiwa na speculations zinasema kuwa ni Ringtone ndio. Watu wanasema Ringtone ndio alinipa gari. Ringtone alisema gari yenye anaweza nipatia ni kafix. Aliniangalia akanidharau. Akanishusha mpaka kwa kafix. Lakini Mungu ni nani? Yani Mungu tunayeomba ni mwaminifu. Mungu akatuma tu mtu from nowhere, familia iko USA, ikanibariki na gari. So nikaletewa kupresentiwa. Kuna jamaa pale ulimuona kwa video, ndio alipewa akaniletea, anipresentie. So ni familia iko ngambo pale Ulaya. USA diaspora. Sijui kama watu wanaelewa kizungu. USA ni United State of America. Inasemekana parking yako ni ndogo Justina. Watu wanasema sina parking. Yes, wanasema hauna parking. Kusema ukweli ile ni bonge la gari. Ile gari nimejaribu kuipark kwangu haitoshei. Inabidi sasa niende nikaombe parking. Sasa ninaomba tu ule mtu mwenye anataka kupanua mipaka anipanulie mipaka ya parking na nyumba nzuri. Yani kama uko hapo na nimenguzwa na nimepata gari lakini sina parking ya nguvu. Unajua ile parking ilikuwa nayo ni atudhingiriri tu gari tudogo. Lakini sasa hii niko na bonge la gari ambao linahitaji kuwa Karen. Klasi ya hiyo gari ni Karen resident. So wale wako Karen nisongeeni tafadhali. Kama uko na nyumba Karen unataka kugift Justina Syokau. Tulisema mwaka wa 2023 ni mwaka wa mapato ama mwaka wa kupanuliwa mipaka. Mtu anipanulie mpaka. Anipe nyumba ambayo iko na parking. Mimi nitashukuru Mungu na nitaendelea kumfanyia kazi Mungu. Nitahubiri kila siku pale kwa ile nyumba. Nitaendelea kutabiria watu kila siku kwa sababu nataka maisha yangu yawe rahisi kumfanyia Mungu kazi. Kwa sababu unakuta wakati mwingine nataka kuhubiri nayo school fees ndio hii ya mtoto. Sasa unakuta kungangana na zile bills za nyumba zinanifanya mimi mwenyewe nikuwe na ugumu sana wa kuombea watu kwa mtandao kwa sababu mimi saizi ni prophetess pale kwa Facebook kila siku naenda live na profesaia watu wapate kazi kwa sababu kila mtu alipokea muujiza wakati wa Yesu. Si kila mtu alikuwa anataka, ni wale walikuwa willing
Wale willing wanaendelea kupokea miujiza kwa Facebook yangu. Nikiprofesai nikisema pokea kazi, watu wanapokea kazi. Wale wanataka. Lakini wale ambao wananidharau, wananitusi kwa mtandao, najua hawawezi pokea baraka kwa sababu kitu cha kwanza, wakati unadharau prophet, hauwezi, yale mafuta hayawezi kukusaidia. So naomba watu wajue ya kwamba wakati Yesu alikuwa hapa duniani, hakuamsha kila mtu mwenye alikuwa amekufa. Aliamsha Jairus' daughter because the parents were willing to see the baby alive. So everybody who is willing to receive a miracle 2023, they will receive. And I want to talk about Bartimayo. Bartimayo ndio alikuwa kipofu na ndio alikuwa anamuita Yesu na akapokea. Wakati wa 2023 mimi ndio nataka kupanuliwa mipaka na ninaomba Mungu aendelee kunipanulia mipaka. Nitapiga nduru mpaka watu wanipanulie mipaka. Kama uko na advertisement, nipigie simu, nitakufanyia kazi. Hii mdomo nimeumbiwa ya kufanya kazi. Na kama uko na event, usiogope, nipe opportunity. Hii ni mwaka wa kupanuliwa mipaka. Nipanulieni mipaka wa Kenya. Tumepitia comment section, watu wanasema hiyo gari sio yako, matusi, watu ukiangalia watu wanasema gari sio yangu. Gari sio yako, hata reaction yenye ulionyesha pale kwenye TV inaonyesha kuwa mimi kitu cha kwanza wakati niliona bonge la gari pale, nilikuwa surprised, I was tensed. Karibu nianguke, yani nilisikia hewa ni kama imekata. So yani sijui walikuwa wanataka reaction gani. Walikuwa wanataka waone machozi, nikilia. Juzi nikalia juu wamenitusi. Wakanitusi kwa social media wakasema msanii mkubwa alipaswa kulia. Mtu amejaa anointing prophetess hapaswi kulia. Lianga kwa bedroom usilete machozi pale kwa social media. Sasa mimi nikasema 2023 silii tena. Mimi mtu akinipa gift na ivumilia, yani nitashukuru Mungu, lakini mimi nimelia. Ile gari imenililisha masiku kama 2 sasa. Kutoka nipate ile gift nalia kila siku, naiona naishika hivi, hata silali, dada yangu silali. Natafuta watchman ambao ameshika doria, askari wa ukweli ambao ameshika silaha kwa sababu ile gari isinguzwe na mtu na isiharibiwe. Hata sasa natafuta professional driver, mtu amesomea hii gari isingogeshwe. Na pia mimi natafuta hata driving school ambao nitaenda kusomea, nifanye refresher course. Najua kuendesha gari lakini nataka ku refresh myself ili nipate skills za kuendesha gari kubwa kama hili bonge la gari. Justina, so ni ukweli uko na mimba ya ringtone? Kuna mtu amesema niko na mimba ya ringtone. Nadhani ya kwamba mimi sijapatana na ringtone kimwili. Tulipatana pale kwa K24 TV na nikamuhug na tukaagiana na tukaketi chini tukafanya interview. Kutoka pale sijaona ringtone na sikuwa nimemuona tena. So naweza sema ya kwamba mimi sina mimba ya ringtone wala sina mimba ya Mkenya yoyote, na bado hata sitaki mimba. 2023 nilisema sitaki kuolewa na sitaki mtu. Mimi nataka tu kazi na Mungu. Nilisema sasa hii ni hekalu la Yesu, juu niliwaambia mkuje munioe 2020, 2021, 2022, 2023. Nilisema ya kwamba mtu natafuta Bwana. Hakuna mtu alijitokeza. Nika crash for ringtone hakukuja. So sasa hii 2023 nilisema sitaki Bwana, nataka tu kazi kufanya. Watu wanipe opportunities, niache kungangana, niishi kama mtumishi wa Mungu. Okay, Justina, ningependa utueleze ile surprise ilipangwa aje? Kidogo ilipangwa na nani? Nywele inasemekana pia uliweka ya pesa mingi ile wigi kwa pesa mingi. Kuna watu wanasema ni wigi bandia. Okay. Surprise yangu ya birthday, mimi birthday yangu ilikuwa 13 na nilikuwa na interviews mingi na nilikuwa very busy, sikuweza kuweza kufanya birthday 13th. So tarehe 14 ndio napigiwa simu naambiwa tunakuhitaji hapa Swiss Hotel. Kimbia uje Swiss Hotel. Mimi nikasema hata sijaoga nitakuja aje? Juu nilikuwa na kazi mingi. Nikaambiwa kuja Swiss. Kuja kwanza usioge. Mimi hata kuoga niliogea Swiss Hotel. Mimi nilipakiwa makeup pale Swiss Hotel. Mimi hata nywele niliwekwa na Gibson Collection. Sijui walimpataje na ni rafiki yangu. Wale watu walikuwa pale kwa set. Mimi niliwapata pale na ni marafiki zangu. So ule mtu ambaye alitupatia ile gari wa ng'ambo ndio mwenye alikuwa ametumana ni surpriseiwe. And I was so happy, na nataka kusema kwamba God bless you so much. Ni kwamba tu amesema tusimseme kwa mtandao wa jamii, lakini naweza sema ya kwamba familia ambao mumenisupport na gari kutoka USA, naweza sema ya kwamba thank you so much, God bless you so much. Asanteni kwa kutuma mtu aniletee ile gari anipresentie. Mungu awabariki sana. Justina, tunauliza pia pale kwa mtandao ukiangalia comments, watu wanauliza, I guess nitakaribia ndio sauti isikike pia. Watu wanauliza ile gari unarudisha lini kwa mwenyewe? Na kwa sababu wanasema si yako. Na pia wanauliza wanauliza umepewa ukae nao siku ngapi? Na wanauliza pia kwa nini hujakuja nayo hapa? Gari sasa iko service. Kitu cha kwanza unajua vizuri ukiwa na gari mpya, lakini lazima iende service before uipeleke kwa barabara. Kwa sababu ukipeleka kwa barabara unaweza iharibu.
So lazima iangaliwe vizuri. Na gari iko kwa mikono mizuri. Angoli yangu ako pale anaiangalia, anaitwa Mumina, anaendelea kuiangalia pale, nilipeleka kwa garage yake. Tukasema iangaliwe vizuri ili nikiingia pale ndani nisije nikapata accident, kwa sababu lazima ichunguzwe kila kitu kama iko sawa kabla nikalie pale. So nimeiendesha, nimetry kwa road nikaona iko sawa. Na tumeangalia na watu wengi wakaingia wakajaribu, wakasema gari iko mzima, iko mpya na iko sawa. Sasa kitu kingine nataka kujibu wa Kenya ni kwamba wale wanasema alafu ati nitarudisha gari lini. Ninarudisha lini? Gari ni yako. Nitarudisha, mimi nimepewa gift na mtu. Nitamrudishia gift ama nitafanya aje? Niende ng'ambo ni ship gari nipeleke ng'ambo ama nitafanya aje? Wakenya, kama kuna mtu ananichukia, block me, delete me, usinifuatilie kwa mtandao. Kwa sababu kuna watu wako na chuki sana, wananichukia wakiona maendeleo yangu kanguo kadogo. Kama hii nguo nimevalishwa na Justina Designs Empire. Kuna mtu jana amenipigia akaniambia hata hizo nguo si za kutoka kwa duka yako. Ukiangalia video yangu ya 2023 nimeshoot na nguo zimetoka kwa duka langu. Naweza sema ya kwamba mimi najishonea manguo. Na kitu kingine, ile gari ni langu. So wale ambao mnangojea ikuje parking, utangoja sana. Nimeona watu wanasema sijui ni ya parking gani, ni ya yard gani. Tafadhali utangoja sana. Mungu ameshanibariki. Wewe hata hujaona mtu akukusurprise na tissue paper ya 25 bob. So wewe ngangana na hali yako. Mimi Mungu amenibariki na lia machozi kuona baraka kila siku. Kwa hivyo ile kitu si kipindi. Si kipindi hiki. Hiki si kipindi, ni gari yangu ile. Justina, labda na kuna watu nimeona wakiuliza kwa nini nikaficha pale number plate. Mimi ni msanii mkubwa hapa nchini Kenya na East Africa. Watu wananitambua kila mahali. Nikianza kuwaonyesha number plate, mchukue number plate yangu, si nitapitanga hata nikipita wapi mnatoa siri mnasema Justina ndo huyo amepita. Na kuna meetings zingine naendanga private. Niko na private meetings mingi, mimi ni mwanabiashara mimi. So ninataka gari yangu isikue kwa public, zile number plates zikuwe kwa public. Nimeona kuna mtu hata ametoa number plate akaeka kwa mtandao. Kama una wivu na mimi, tafadhali, wewe ni hater mnoma. Wacha nikwambie, Justina amebarikiwa na sirudi nyuma. Saa hizi ni nyumba tunatafuta ya kupaki ile gari, bonge la gari. So Mungu akileta mtu anipe gari, hata ukisema ni nyumba feki, hata useme ni ya Ringtone, hata useme ni ya nani nyumba, sitajali as long as ni mimi niko na hiyo baraka. Okay, Justina, labda tu tuambie ile gari ambayo umekabidhiwa ama kwa gifted. Ni gari gani na inagharimu hela ngapi za Kenya? Gari ambayo nimepewa ni ya 20 million na ni V8 Toyota Land Cruiser. Ile gari ukiangalia ni mpya kabisa. Sijui kama mliona vizuri. Sijui ma YouTubers tufanye interview kesho, niwaletee gari mview kila mahali, hata viti. Nimeona kuna watu wanasema steering yangu ni kama mzee. Kuna watu wako na tabia mbaya social media. Ukiona mtu amepewa kitu unaanza kutoanisha. Wewe uko na pepo. Hiyo ni pepo, na mimi kama prophetess nataka kuwaombea katika jina la Yesu. Hiyo upusi watu wako nayo Kenya wanapaswa kuacha. Mtu amenipa gari alafu unatoanisha unasema sterling ya ngali. Wewe unajua sterling ni nini? Wewe mwenyewe hata hujashika kijiko mzuri yenye inakuanga na wewe mwenyewe umepewa nini na mtu ili utusi useme gari yangu ni mzee? Wewe unajua kitu mzee ni nini? Kitu mzee ni nini? Mpya ni nini? Wewe umeshaikalia gari ya 20 million kutoka uzaliwe. Justina, maybe kuuliza ni Mandonga ameweza kuwa mshindi, kubuka mshindi. Mandonga, si kama unatarajia maybe kupatana naye, kuna wimbo ambao umemwandikia Mandonga ule wa Tanzania? Nimemuimbia wimbo kwa sababu Mandonga ni star ambaye amejitengenezea njia. Ule wa Sugunyo, yani Mandonga ngumi moja hatari, yani Mandonga natamani kukutana naye, hata akiniambia leo niende Tanzania nitaenda kuonana na ule mtu, kwa sababu nilikuwa pale wakifanya boxing, lakini nilikuwa kwa umati si kuonekana. Mandonga natamani kukutana na wewe, hata unitrain boxing, kwa sababu Wakenya wananiboxi sana. Wakenya wananiboxi kwa maneno mengi hapa kwa social media. Nataka kutrainiwa hiyo boxing ili mtu akileta maneno na mweka ngumi moja ya meno anatoka meno, ili anaelewa reality ya things. Justina, nilifurahi kuona amewin pia. Nilifurahi sana. Yani nilifeel ushindi ni wangu. Inasemekana hapa Kenya mtu mwenye ako na sauti ya Mandonga ni wewe peke yake. Hapa ule wangu ngumi. Mandonga nampenda. Na nimeona Mandonga anajituma kujituma. Tena anaenda nchi zingine kufanya ile boxing. Sasa kama Mandonga tuna sauti moja, situkutane. Watu ni kutukutana ndugu. Sasa Justina. Hapo kwa story ya Mandonga.
Ina maana kuwa wewe sasa hivi tunajua kwamba uko single. Niko single na Mandonga ni mtu ana afya. Mandonga ana afya, wewe tusiongee sana. Nimesema 2023 sitaki kudate, usinienkelekeze tena kwa kudate. Lakini Mandonga ni bonge la show ile. Okay. Ni mzuri. Kwa birthday yako ulitumia la ngapi? Birthday yangu sijui wale walini surprise walitumia pesa ngapi kwa sababu kulikuwa kusupu. Mimi si kutumia pesa yangu hata shilingi. Nywele niliweka na Gibson Collection wakanieka nywele ya 200,000. Ile vazi 200,000 kutoka kwa Gibson Collection. Mtu akiangalia Instagram ataona. Gibson Collection ndiye anavalisha mke wa Ricky G. Yaani deputy president, bibi yake Dorcas ule pastor. Ndiye anamvalishanga nywele, anavalisha Warogoro ule women rep, anavalisha ule Ng'ang'a, ule MP wa Thika pale. Anavalisha watu wengi hata wa Murathe. Watu ambao ni wa nguvu ma VIP. Na sasa mimi nilianza kuvalishwa na nywele na Reverend Lucy Natasha ambaye ni Oracle. Sasa mimi naweza sema ya kwamba mimi nilivalishwa nywele na mtu ambaye anavalisha master. Na kwa sababu mimi amenivalisha for 8 years, nikashukuru kuona mtu namjua kwa set. Una understand? Na pia watu wa Kenya wamenikumbusha kwamba ati wanasema mimi ni acting. Ati hiyo surprise ya gari it is all acting. Wacha nikwambie mmenipatia knowledge ya kujua mimi naweza kuact, si kujua ni acting. Mimi wale ambao mna actingi hata kama ni house of hiyo yoyote acting, niitwe audition na watu wa kuact tafadhali. Niitwe audition. Na watu wa YouTube wa subscribe my YouTube channel. Wimbo wa 2023 unaendelea kutrend pale kwa YouTube. Kwa mpigo sana 2023 song ina trendi, gari yangu ya trendi pale YouTube. Tafadhali muendelee kuwatch na muendelee kusubscribe to my YouTube channel, muendelee kunifollow pale kwa Facebook. Mimi naendelea kuprophesy. Nasema ya kwamba kama unahitaji kazi katika jina la Yesu mwaka wa 2023, Mungu akufungulie kazi, mlango na upate kazi. Kama wewe biashara yako imekuwa ikicount losses, I declare that you will get profit this year in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost.